Salamu alaykum. Mashaallah, asalamu alaykum. Wa alaykum salamu. Majina unaitwa nani? Alhamdulillah, Hussein. Hussein. Naam. Hussein una TV sio? Na TV. Inaitwa Secret Update TV. Hiyo noma hiyo. Secret Update TV. Eh. Sasa wewe unahusiaje vijana? Ah, vijana sasa hivi venye imamu amesema, mambo si mazuri yani. Lazima watie bidii. Hii mambo sijui LGBTQ hii ya wazungu hiyo wachane nayo. Ni adarati pia wameongelea. Unaona? Yes. Sasa ukitoka hapa wewe kafanya shughuli yako nzuri. Wallahi. Kula na wenzako. Kitu kingine? Kitu kingine. Lakini alhamdulillah tumeswali vizuri. Tumeswali vizuri. Na walioswali jana na leo. Walioswali jana na leo haina shida. Hii unajua hii dunia wamesema katika Qur'ani ni egg. Ni kama yai la ostrich. Kwa hivyo kukipambazuka kule dhahaha. Kukipambazuka kule huku kuna kuagiza. Kwa hivyo hatuwezi fungua pamoja. Na watu wasigongane kwa sababu ya hiyo. Sisi bado ni umma mmoja. Kweli. Si ndio? Sawa, inshallah. Tukua pamoja, tule pamoja. Amin, inshallah. Mashaallah. Mashaallah. Pamoja. Mashaallah.